Ripoti ya upasuaji wa maiti ya Brian Olunga aliyekuwa mlinzi wa mgombeaji wa kiti cha ubunge cha Kimilili Brian Kaimba imebaini kuwa alifariki baada ya risasi kukwama kwenye upande wa kulia wa kichwa chake. Akizungumza baada ya kusimamia zoezi hilo, mwanapatholojia DM Mushana amesema chembechembe zaidi zitachukuliwa kusaidia uchunguzi zaidi. Haya kijiri, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Brian Olunga, mbunge Didmas Baraza, ataendelea kuzuiliwa hadi tarehe 24 juma lijalo atakaposhtakiwa. Hatimaye upasuaji wa maiti ya Brian Olunga, ambaye hadi wakati wa kifo chake alikuwa msaidizi wa aliyekuwa mgombeaji wa ubunge wa eneo la Kimilili Brian Kaimba, umefanyika, ripoti ikibaini mwenda zake alifariki kutokana na kupigwa risasi kichwani na risasi kukwama kwenye sehemu ya kulia ya kichwa chake. Mgombea Brian aliaga kufuatia majeraha mabaya kichwa, hiyo kutokana na risasi ambayo ilikuwa imepatikana katika ubongo wake upande wa kulia. Tumechukua ripoti, tumenakili hizo specimens tofauti tumepeana kwa homicide waendelee na uchunguzi. Kulingana na mwanapatholojia DM Mushana, chembechembe zaidi zitatumika katika uchunguzi unaoendelea kwa sasa. Brian alikumbana na mauti tarehe 9 siku ya uchaguzi, huku ikidaiwa ni mbunge wa Kimilili Didmas Barasa aliyempiga risasi kichwani baada ya majibizano kati yake na mpinzani wake Brian Kaimba. Tukio hilo liliishia kuwa mchezo wa paka na panya kati ya Barasa na vyombo vya usalama, kwani alitoweka kwa siku tatu na kisha baadaye kujisalimisha Ijumaa wiki jana na kuzuiliwa na baadaye kuwasilishwa kotini, upande wa mashtaka ukiomba azuiliwe kwa siku 20, ila hakimu wa mahakama ya Bungoma Charles Mutai akahiari azuiliwe kwa siku 10. In view of these orders shall be issued that the respondent shall be held at the Bungoma police station or any other police facility to enable completion of investigations but for period of 10 days. Si mara ya kwanza Barasa kujikuta mashakani na asasi za usalama, kwani Julai mwaka jana alinasa kwenye kamera akimzaba kofi mwanakandarasi mjini Bungoma, na pia wakati wa kampeni alituhumiwa kuweka vibandiko vya kampeni zake kwenye magari ya serikali kinyume cha sheria. Alan Ochanda, KTN News. Mungu aifariji familia yake. Viongozi wa kidini wameendelea kutoa wito wa amani na utulivu nchini siku tatu baada ya matokeo ya kura ya urais kutangazwa.